Siasa zinakuja zitaisha. Haswa vile tumeambiwa hapa na viongozi wa kanisa. Tuzifanye na amani. Tusifanye na heshima. Tusifanye kwa njia ambaye inatuelekeza katika barabara ya kuhakikisha ya kwamba baada ya uchaguzi bado tutakuwa na nchi. Tumeona ile shida ambayo imetokea wakati viongozi wa kisiasa wametupa maneno ambayo baadaye yameishia na damu na vifo. Hatutaki kurudi hiyo barabara. Tufanye siasa. Demokrasia ni haki ya kila mtu. Lakini hiyo haki haifiki kiwango cha kupiga, cha kuua, cha kutukana mwenzako. Uza sera zako. Wananchi wanafikira, wana akili ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia, na watapiga kura kulingana na maoni yao. Bwana Mbogwa na familia yako, mimi nawapatia pole zangu, nawapatia pole za wafanyikazi wenzako ambao tuwafanya pamoja kule Ikulu, napatia pole zangu kutoka kwa mamangu, kutoka kwa familia yetu ambao mnajuana sana, na tunasema Mungu amweke mama yetu pahali pema peponi mpaka tutaonana tena, na Mungu awafariji familia nzima, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile miaka ameweza kuwapatia kuwa pamoja na mama ambaye tunaenda leo kupumzisha. Asante sana na Mungu awabariki nyote. Asante. Sisi zote tujue ya kwamba tuko safarini na tutamfuata. Na kitu ya kujiuliza ni ya kwamba wakati wetu pia ukifika, tutakuwa hapa tukisherekea na tukishukuru Mungu kwa maisha yako, ama tutakuwa hapa vile kijana mwingine ametuambia tukiuliza hii ceremony itaisha saa ngapi, mtu huyo tumzike na ndio tusijue, hata hatutaki kusikia mambo yake tena. These are the questions we must ask ourselves. Na mambo haya yote yatokana na vile tunaishi.